tena sana. Tunatumai kwamba juhudi zake zitatambulika. Na agizo la mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kuwa wakulima wote wa miwa nchini wasajiliwe kwenye mfumo wake wa kidijitali wa kukusanya ushuru wa eTIMS limetajwa na wakulima wa zao hilo kama pigo kwa wakulima wa miwa. Wakulima hao wanadai ni njama ya KRA kuongeza ushuru wa zao hilo ilhali kilimo hicho kimekumbwa na changamoto sio haba. KRA katika agizo hilo ilisema kwamba wakulima watakaofeli kufanya hivyo hawatauza mazao yao kwa kampuni za miwa. Aidha, hatua ya mamlaka ya chakula na kilimo nchini AFA kuelekeza kampuni za miwa kupunguza bei ya tani ya miwa kutoka 1060 ya sasa hadi 1500 imewakera sana hata zaidi wakulima hao wanaosema itabidi wabadili kilimo. Alan Ochanda na taarifa hiyo. Nyaraka hizi kutoka kwa kampuni za kusagamiwa nchini zikiwataka wakulima wa miwa kuheshimu agizo la mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA la kusajili kwa mfumo wake wa kidijitali wa eTIMS ndizo zilizoibua mdahalo wa mstakabali wa kilimo hicho. Kulingana na KRA, wakulima wote wa miwa wanastahili kujisajili kidijitali kuanzia tarehe mosi mwezi huu na atakayekaidi hatauza mazao yake kwenye kampuni yoyote ya miwa nchini. Wakulima hata hivyo wanahoji agizo hilo linawarejesha nyuma wakisema kilimo hicho bado kina changamoto si haba. Kama mkulima tuna vitu mingi zinatusumbua sana. Ndio lime, ndio pande, ndio kate, ndio peleke. Hii mambo mnajaribu kutuambia ya itim itatusumbua na itafanya mkulima ni njia moja kusema tusipande mnatumaliza katika kazi ya miwa tusirudie. Sisi kama wakulima wa miwa gharama ya ukulima wa miwa iko juu sana. Kuanzia chini ukulima mara mbili ndio upande hiyo mbegu kwa kampuni unachajiwa pesa tena hapo mingi. Alafu wakati unakuja kukata unapata ni kwamba ulienda hasara kwa muda wa miaka wa miezi 18. Nyingi ya viwanda vya kusagamiwa vimeingia makubaliano na wakulima ambapo huwapa mbegu, mbolea na kuharamia usafirishaji wa miwa na kisha baadaye gharama hii yote kwa pamoja iondolewe kwenye mapato ya miwa ya mkulima. Agizo la kujisajili kidijitali hata hivyo wanahisi ni kuongezewa mzigo kwani ni kwa mafungamano na sheria ya fedha mwaka 2023 ambapo kila safari ya trakta ya miwa itaambatana na stakabadhi hizi kama ithibati. I think KRA needed to achieve visibility on transactions that happen on business, and that also means that for every expenditure we incur, that expenditure must be supported by an eTIMS invoice, failure of which then that particular expenditure is disallowed for tax purposes. And because of that, we did issue a notice to all our farmers that in compliance with the law, they need to be able to give us eTIMS invoices on all the supply they make to the factory so that we are able to comply with the law as it is currently. Wakulima hata hivyo wanasema uhamasisho wa kufanywa na iwapo watashinikizwa basi wataasi kilimo hicho, huku usimamizi wa kiwanda cha Butali ukisema utaandaa kikao na KRA kuhusu swala hilo. Na mkisema kwamba kufikia tarehe moja wakulima hawataweza kupeleka mazao yao katika kampuni, hiyo inamaanisha kwamba kampuni zitasimama na kazi zitasimama, kilimo pia kitasimama. Itakuwa vizuri serikali kuwasikia wakulima, kwa maana ikiwa wata impose mambo kwa wakulima yenye hawataki, basi wakulima wataachana na ukulima wa miwa na wataenda kilimo kingine tofauti. We've had a lot of conversations with KRA regarding this, and I think one of the proposals is to do what we call reverse invoicing, which basically means that we can do the invoices on behalf of farmers, but that we need to get authority from KRA. Aidha, mamlaka ya vyakula na kilimo nchini AFA pia imeviandikia viwanda vya sukari nchini nyaraka ikiamuru bei ya tani ya miwa ishushwe kutoka ya sasa 1650 hadi 1590. Mambo ya tonnage, unaona tumetoka juu tumerudi saa hizi tonnage iko 51 na ilikuwa 6000. Imerudi 51. Wakienda kukata mambo ya ukulima, mambo ya kulima, mambo ya kupalilia, mambo ya loading, transport, hizo vitu zote inaonyesha mkulima unamwambia hiyo kazi inaisha, hakuna kitu inaendelea. Intakana kabla AFA
kupunguza price ikae na wakulima, na wakulima wahusishwe kikamilifu. Tuwe na watu ambao wanawakilisha wakulima, wasiwe tu watu ambao hawapandi miwa, ambao wanakaa chini kuamua price ya wakulima itakuwa fulani. Pamekuwa na juhudi za kufufua sekta ya sukari, ikiwemo kufutilia mbali madeni ya viwanda hivyo na kuwalipa wakulima. Uwezi leta tu change kubwa kwa watu wa chini alafu faulu. Kuna wamama wako na miwa tinga moja, kuna wazee wako na miwa nusu eka. We said sisi ambao tuko juu tukamliwa. Na tukikamliwa ni subsidy kwa wale ambao hawana kitu hapo chini. Anytime a government policy comes in conflict with the livelihood of human beings in that area, that policy is suspended until a better operational method is found. Na sasa hitaji la KRA kwa kila mkulima wa miwa kujisajili kwenye mfumo wao wa kidijitali wa kukusanya ushuru maarufu kama eTIMS, kulingana na wakulima, unaharibu hali zaidi licha ya kuwepo jitihada za kuimarisha kilimo cha miwa. Alan Ochanda, KTN News. Na mtoka kwake Alan Ochanda mtoka